taxation. Mm. So ten K per month, mother gonna track and I'll check it down. Yes, I have 10K per month that you got taxation. And I feel like 7,000, 6,000. I can't get a parent. I cannot when I'm good there. I can't get a five. So nasema, like, if that's the way. No, like, for Kenya, we ain't got an ocean, but I got a village. See, most of the people, the enemy is finance bill. Like, I'm a brother, umeka, you're not doing anything. You need to get up, ufanye awareness about finance bill. So today I'm on the streets of Nairobi. I'm talking to you, my youth, their opinion on finance bill. What's their take? Have they even gone through it? We're going to ask my reject finance bill 2024. Nata waja go through it. So, what are you going to get streets today? What they think? 1212, they tell us their opinion. I'm here with Valentine. Valentine kwa jina tamu. Valentine ulikuwa wapi Valentine's Day? Nilikuwa tu lakini hata siko na ule mtu kumsikia jamani. Stop the cap. Stop the cap right now. So, umepitia finance bill. Yeah. There's a proposed increase on tax on funds. Maoni yako? Ai, hapo kwa pazi wasikuze jamani. Na ule mtoto mwenye hizi afford pad. Pad ya 50 bucks haini 115. How come sasa jamani? Kuna wale mtoto mwenye hizi afford hiyo pad. Atajifunga mattress ama? I don't think you have the facilities for that, big man. Items. Yeah. Items kama just alcoholic drinks, yeah. It makes more sense. You know what I mean? Yeah. Wacha kujibamba kwa gharama sana. Yeah. You are sure for a country to grow, you need to pay taxes. You know what I mean? Yeah. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Unamjua mkubwa na mwongelelea. Alafu, hiyo travel. Wanashinda kutunda gani? Sasa hiyo kitu ya nibamba. Ataenda kubamba? Mimi hapa na mimi janibamba. Mimi ningeweko hapo ni wa nini ni warekebishie hiyo finance bill. At least ningechukua pesa fulani niweke kwa yule. Nichukue pesa fulani nitume mashule. At least ufame. Hii mambo ya serikali sio kwa na pesa, sio kwa na mshahara. Kwa nini wanajiwekea pesa kwa finance bill? Wamejiwekea pesa wapi? Sasa unaona. How did they think that was okay to even put it in the game? Imeenda kwa nini kwa politicians. Nusu yake imeenda kwa udanganyifu. What? Bro, what are you talking about, man? Nadanganya tu watu. Udanganyifu ni nini? Oh, tutajenga barabara, tutajenga mashule, tutajenga nini za uongo. Sasa kuota hata nika aid hapo ama ni kadogo. Kadogo sana. Lakini ndio kamaweko sasa huko upande ya nini, upande ya mayuzi, bimo na nadanganya tu. Utakuja kupata kuna hata shilingi mpona. Nyinyi mmeallocatewa 0%. Nyinyi ni kungangana. Nyinyi sini masla, simulito asla. Sasa asla nini, nini asla nini? Mama mboga, boda boda, mkwana aso tu. Aso, ni unangane kivyanko. Serikali kujui, kwa Ruto anakujua. Nani governor wa sitakaja anakujua? Hakuna mtu ananijua. Unangane kivyanko, unajua pia anasema alinangane kivyanko, so pia unangane kivyanko. But sasa, ikipitishwa as your owner, unasema that, will you feel that your view has not been considered? Ikipitishwa, unajua area mpi wako? Area mpongu? Mpi ndiyo anapitisha. Uyo area MP wangu hata nilimsahau. The moment nilisikia akisema yes, nilimsahau. So MP wako ni wa yes? Hata jina sikumbuke. My disappointment is immeasurable. And my day is ruined. Kuna vitu zenye, vitu kaa bombe. Unaona, hiyo ni kitu si shughuli inafaa kupiga like mostly. Yeah, lakini yeah. Parts ni kitu emergency. It's something that has to be there. So I think it is not good to increase tax. As Sara amesema hapo hivyo, kuna places kwenye hadi sahi, hata sahenye sahi kochoani ama 80 bob, kuna place hi-fi, kuna wasi hawana hizo, awajai afford hata siku moja. Wameishi kupelekewa usaidizi, kupewa, lakini sahizi, wakiongeza, unaona kama watasaidika kweli. Perfect. But it was so irrelevant. Because already there, hizo vitu ni expensive already. Yeah. Unaenda unapata pads ni 210. 210. 210 ni pesa moja. Okay. Elsie, ama let's say pad kuna nunua at 50 bob. Sasa unaweza ipata at 90. So ni imagine 90 bob sasa bili kipitishwe inaenda kwa one kitu. So can imagine washangapo atakuwa na kata kwenda shule kwa sababu the parent cannot raise that 100 bob
for them to buy the pads waende shule. Yeah. Makiu pads kitu naweza tumia moja whole day. Yeah. Una inakuangalia duration, si ndio? Yeah. So you can imagine it's going to be hard for us. So very soon it's like to join the other ladies, the ones who can't afford it. No, is it pads plan? We'll have to know how to make them. Because like you can wash them reusable. Yeah. Pads. Yeah. Okay. Mm-hmm. Na pia kuna wale wenye ni wazazi na hawajiwezi, so there is nothing that tutamwambia watu waende kufanya vitu zenye hawafai. Like unaona watu wengi wataenda kufanya vitu zenye haziwapendezi just to make sure that wanajiprovide most of their things. So what you do, hata kama ni huyo mpu wa kwetu, what's the reason to vote? Me, I'm against it. Because this youth up every tunaumia, at the same time our parents wanaumia, everything is just going high each and every time. So don't. But government inasema, actually Moses Kuria said that they're creating more employment opportunities through the finance bill. Now let me tell you something. They're creating opportunities for the youth. But till when? Do you tunangoja sana? There is nothing left. Life cost to inenda high every time. Kila kitu iko too high. Like right now, utaniambia yule mwenye alikuwa ametarajia atakupata kope la maji, atakosa kwa sababu vitu mingi zinafanya nini? Zina increase. So, hapana. So, your area MP is who? Bungoma. Ama umjui? Nimemsahau. Wani Kontao. Kabisa. But one message to him as he's going to vote on Tuesday. I think Lusaka. Asijaribu. Asidhubutu, just go against it. Yata Bungoma yenu yenyewe. Just look the way it is. Okay, ni waluya ndiyo, lakini sikia. Awajafanya nini? Hawayuko that improvised with some of the things. So watu wenu wanaumia, na huku wao umekaa tu vizuri. Sawa, utoto waangalia aja, hakuna vile utavoti hiyo. So not to finance you. Not finance bill. Okay, I'm telling you. Yeah, Mona, so you talk about the come on, tax. Ni tax. Yeah. So now just say, for example. When you want to when you want to una tumia barabara za nchi. You're using public resources. Sasa hiyo unajua sasa kama uko employed for example hapo tutaumia sana sababu kuna watu wengine tuna hustle. Na kwa hustle sasa unajua hiyo pesa maybe mimi nipata 200 nataka hiyo pesa nitafute unga nini sasa tena ukiniambia naweza kulipa mtu kama hizo. Zitakuwa pia zinaniumiza. That is definitely a no. Then the clause ile ya M-Pesa transaction cost and such stuff is only zenye as a content creator, na nasema zitakuwa affect baya tena sana because still na gari bado sijafika hapo. So I was planning to head there. Okay, literally the whole finance bill inaku affect because when you look at the kama mkate and such stuff, definitely it'll affect. So you have to also look on the side of we love doing CSR, yeah, charity. So attacks on charity as well. Yeah, so so definitely, we do disagree a lot on that finance bill. Personally, we disagree sana. It is really unnecessary because I feel like in the previous financial year, they have collected more than what they collected the previous year. So I don't see why especially a tax on car, entirely a car that is worth, let me say, 20 mil, uko hizi itakuja kuzia 30 mil, uko hiyo ni tax peke yake. You see, so I don't see where that money is going if not people. Mkate, siwa, that is actually not fair. So mkate na maziwa? Wangepanisha vitu zingine. Kwa vile wangepanisha pombe, because people, that is obviously. So for pombe is okay? That one is okay. That one at least itafanya watu wasikunywe pombe sana. You know, that one is actually better than punguza zenye kuongeza bei ya kitu yenye kama mkate, maziwa. That is something kila mtu ana depend on. Let's go. Nilipitia, niliona vitu zitaenda, bei ya vitu itapanda. Na sisi ni hustlers, hatuna hiyo pesa. Yeah. But government inasema nini reason ya kukua na hizo taxes zote ni ati wa increase revenue yao. Not yao, yetu revenue ya country. Mimi sijui mengi kuhusu finance bill lakini
apitishwe. Yeah. Unajua MP wa kwenu? Yes. Unamwambia aje? Akienda kuvote. Naambia PK Salasya. Oh, ni Salasya? Yes. Did you vote 2024? Sijui sijasoma in exact, but I think you know some part. So which part do you know? Basically the taxes. Do you? Which taxes? Sijui environment levy. Sijui renovating the DP house, 100 million. I don't know, that's just BS. So what do you think about it apart from it? BS? I think... Elaborately, what do you think about it? Do you support it or you're against it? If you're against it, which are some of the reasons you're against it? Definitely not. I'm 100%, 100% against it. Because, I think what we're going to propose the finance bill, they are in well of families. I think us being the... Okay, the majority of 15 of what we're going to vote now, our eyes are now open. We're now able to... Oh, no, we did not vote the last term. Now we're going to vote this term. I think kuna a new generation that has evolved, that now they are able to vote and we are able to put our plight forward. I think that will be an eye opener. So, Miss Jaget, you're going to follow the Mimi Sasa House of Bota for like the taxes in general. Yeah, the taxes, it's overburdening the Kenyan. So, that makes sense. That makes sense. No, no. Yes, like, and if you do Gangalia. Kama ni kama kama put away, because I don't know what you're most of people, and like, let me say just youths and some people are in your party person, any person of beauty, you can really find that down there, when I find new returns. Of which I like to find new returns, like in me, where I see kind of, where tunalipa. But somebody who can allow me if it is my person, yes, I'm going to say, like, akinya mtu bambi juu hapo nyama file new returns lakini mtakadoje kwa fiti ati barabara iko fiti unaona bado kusema ati shughuli ile mtakao down juu jinga kama yeyezi wallahi unaona msi kama wewe kwa wewe rafiki ndio approximately mtadako ni 35,000 per month wiki tukaza ingia mimi niko sure babe tutakuwa na plan 30 or even less than that less unaona juu ya tax unaona tax zingine kwa like most sika back in the day nilikuwa ngati ukwana mtaka ya dhati na kuwa sure bet kwanza ilikuwa na tax from 24k pekee ndio mtaweza niambia sasa leo sasa hivi inaanzia hadi mimi msewa 10k